Hii tunachukua nini? Wala na stream live, hii ni pre-recorded. Ile ni kwa stream live. Kule, sinaona kamera ingine kule. Hii ni kwa stream live. Sina kwa stream live kwa Facebook kama... Kwa Facebook page yenu ya Frisbee. Na hii? Hii sasa itatumwa. Hii ni pre-recorded hii. Hii mtatumiwa. Hii itatumwa too later. Keep go! Hapo. Yeah.
Kamera ni kuja nayo. Sawa. So.